Ndudhi ya maakuli ya gavana maakuli bakali. Mwakona. Na maondo wa maamia wa yoga ambunge. Kwa mbago mekali anzi. Ta assembly. Kwa MCA niwe edhe ya akuagilisha wazia kwa mwene nzi. Ona edhe ya gavana aza kuwe ni enenzi. Uya wake kikatiba ni kuthi kuvukuma uya wa enenzi. Akuwa tene me MCA. Yu ila direct. Kana ula wazia wa mwene nzi uka direct. Uzala kule kuwe MCA. Na MCA hodi ya kuwe gavana katika wodi yako anduma kumenda kina. Katika wodi yako anduma kumenda kina kiflani. Uso kitu na kuwazia katika mbungi tuwa Kitui. Tuwa lea kuthuwa tuna mwamba na gavana kuvukuma nezi. Kuthuwa MCA oka mbunge kana oka serikali ni oka kwa kili anduma kina. Nye mwazi ya serikali ya kaunti mboni veja mwena kamundi. Hithi ya imwe. Serikali ya kaunti hithi ya na assembly na executive. Izi nime zirikali. Watena assembly wena zirikali. Watena executive wena zirikali. So, wana kitu nae nangawa tunia kile nzee in December. Na tuwa kituwati kila nduwa zia, hivi onze, tukataka zirikali ya Kitui. Wana kumpo nivenja kataka zirikali ya Kitui, kutuniba angu meagilisha. Ni speaker, ni hivya nambi. Letu, umakuwa governor, ande pita governor, uka kwa speaker, na MCA. So, neva hana kini zirikali ya Kitui. Yuke hivya nguwa zi zirikali, lini ya malombe, ti ito, kwa angu vitia. Kwa katiba kazi serikali ni ya governor na MCA ni ya mbunge na executive. Nekia mbwa zi hithi mbunge ya Kitui tuendea kuhuku manesa tuwe na muamba na governor. Heba tunego mbuko ni kiu na lena kiyo. Na speaker peo arguments si hithi yetu yumona kuma mbunge na mbetu kusia siya county. Kukoni hodho kumewa mbunge situ siya akaunti. Babinda mwetu kona imwesi ya mbunge sibi ingesa na magavana tunaye na metuke meru maenda kuimbichi gavana. Tam bitu kusia magavana na assemblies kiune kitu kithi yetu kie common. Na ugethi ya kiusishwa na mbunge kata MCS. Nundo tiyo meri sekula na tiyo mavanie sindu kula kuiye nende. Ugethe ya Petrika yunzi ya mwea kumina kaunita kwa mba unenga mbunge la ita wa financial autonomy. Ugethe ya mbunge leto na kukitha dhina ilobia siya zoe si kwe budget ya anasimusia mwenye mbunge. Nundu the current setup nika na mbunge pato nota yu kutrenge meo goodwill ya the executive or dhome ya oyo wala the leto mbunge ilobia siya leto kwe the yeani. Nukweli kabisa Bonveja, mwena kamondi, nika na kosemolo kweli, uweze devolution, ni namba kwaana, umuno ondo national government imeende NS, akusa kutha, edha ni mbunge, ina uweze iwo wa kutumia mbesa. Uweze kutha katika budget ya mbunge edhi ya ISK, lakini kwa access, kana kukwata in budget, no izila kwa executive kuzita kula kwa minister wa mbesa yeah. No kuona you get to end your devolution conference na mangava na kumbe tunge mabibi na ngava na Dr. Julius Makomalon emu salwa mbe no ngia azi no kwenda kwa na oversight nsio na mbunge nini wale ile to financial autonomy kana uzei wo wa kutumia mbesa ndo makwenda kwa sababu ya mbunge ina accounting officer ule ni clerk na ina speaker ina board ile to county assembly service board ni mimi ungamea kutumiwa mbeza wa mbunge. So kiu, wana mweusumbi wa Kenya, Dr. William Samaru tunuweti kile kiu, na pia mwe ya wende ya kusobwa, uweza kuwe ya mbunge, niya ningwa uzei wa kutumia mbeza ondo yukwenda. Ikuwezi ya Bonaventure, mwena kamundi, uwezi ukwa, ukethi ya niwe uninge mundu leu, munduzu, uexpecti, akubwe. Ndeza kubwa. Kena mwanozu wa expect au kule maukulio ala maile. So, oversight, ndithi akubwa angavata. Ndithi akukulia angavata maukulio ala maile. Atuki. Kena uni inge mwondo leuze, inge nune nazino kana kufraishe. Kana uni umuangelea saani kando kama wale leuwake. So, yuki tukwazia, mbunge nini mwembeza sio uweza kuweza ni ukuli ya governor maukulio alama ile. Na mwazi hithi ta Kitui, tuwene dhe na governor yitu. Wanapatena financial autonomy, governor yitu akikesha kana mbunge ya kwa dambeza sio undu baile. Na governor yitu na usupporti ya miradi ya mbunge. Na nye ngumu ya governor ni muwemu na kwa kiu. Na hithi tuwetele na governor wazia, tukwate koko, niyo tukwate koko, katu kumarumitu maa Kitui. So kiuki ya financial autonomy, tuwende ukiatia, ni hizi mwanu mwakitha vema siyo. Nando tuwende kukitia, kia tukita World Development Fund. Na kiu, ni kila tukita kina andu kia MCA, na governor witu, edhe ya mustali wambe kukitia kiu. Na kiu ni wakina inie, azi wanu kusupport, mea MCA makwata kina andu. Na kini kina andu kiu mbifo kia mekubika, nuwa sobizi leto wa credit, community level,
integrated development plan. Mm-hmm. No, you go on the green deep is advertising way. Yeah, and then it was mirad the award. Now no ma award if I mean because if you to end Muligamuzi, to end Nikyo, to end dispensaries of way. What's the end of my award may wait here? What's the MCA and I was here, Kataka Mondos Monsa. So to quasi if you tatambung or to end there get here, Mondoma Bungabas or Bangi. Kukito kitu natukazete na hitu ze enenze magetui nitu endeo kumangu kumanesa. Asante sana. Samu ndatika miungona na itatu, samu ndatika miungona na itatu isaya katatu kilu mgune masa. Nchana adhini nisaya wasiwa mwene ndi. Tuna kia studio speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kinengo Katisia kwa kumwene ndi wa kaunti ya Kitui kitha wina ikulio kana undu uku enda speaker kuelesi ndi maano sili tu kunenga kisila 4292 4292 wala notumani mkuthi wa SMS masa tutanamina notukwithi ndi tuibingwa laine witu wa simu noti muonza itano ya mwe kienda kienda ile kienda kienda inya ni kienda withi ne wanena na speaker umukulie ekulio yaku nyetita waboni na kwa mwana bibi na tuyende na mbe speaker kenda me kindo kine vio vio yuki dream na ishu ya kithangali na ishu ya kithangali tunoni ometukie nende magu ya area siya mwingi maenda kuanda mananundo wa ishu isu na taserekali ya kaunti ya Kitui ni mwaendie nundo mingi assembly na executive no ni serekali kulakwe mwene ndikosa nyamaoni yulo wa undo wa kulunga utabi na udhosi wa kithanga ni katika kaunti ya Kitui na baumela ile kuitwa sand bill ya kaunti ya Kitui lao yuye moko ni menyu tambunge na mwene ndi wa Kitui ndi wa isi sindi mwisi baati taila tuwa wete te bilis bado the mbunge ne katika mbunge yetri kuiwa bado kui MCS ngaliko ya minority la ne NAC tamewe kuenda isi oke inge kula kuyene ndi kwa lesi ya mwene ndi wa Kitui ni chao kila kiende yolo wa maundu wa makilanga Mbwe muno Bonaventure mwena mwana bibi nondo ya kune yu kuzikuza kusema ulo kweli wo maundu wa zima kithangana ni maundu enenzi maa Kitui mena wana na mwono mwenye ozu wa kithangana ni mwenye wana kuhikiwa kweza kweza ya nuwa kunikela kukuwa kwa kithangana na pia kusobia mionda hitu kula kithangana na mbozi zitu kula kithangana kikoswa kweza kweza ya kute kithangana kia kuwa kionze mbozi ni ingala kivuke kwa mbalelu badana angika nukona na pia kithangana watu zine ni mineral resource kana ni mga katika hila sinu zitu ya uduiwanze ni mwosu uduiwanze wa Kitui County so nukua kwa na mea wa misio ya kuatia kithangati kitumikata na nyangwa zingwe tikina kana governor witu ni wa sovisi task force kana nzama ya kusovia mwe ya wa kithangati na ya sovia ila ito wa policy na pia ya sovia bill bill nimio ya wikie mbunge ingwiti lakana kama ni wete bill mbunge ni hivita mbunge tanyeta speaker na atuwa e-policy katika kamiti yetu wa delegated county legislation na pia nasi wakana atuwa bill kana umwe ya osu kwa kamiti ka environment kamiti yu sili hizi ya zoikie kwa mwenenzi ya wingi katika public participation na mwenenzi ya ningane o maoni make na maoni ya mwe ni mahali kanana na kila kia niketo katika A bill na policy tuona no ziotu yudhi na more consultation kana kunene ni ya kuingi au kuingi na governor na governor tuwa na ya nake na tunatikali ni ingi tuwe kalenze tunayanie tuone mwe yao zutu usobi hata kuzo kuzo tuwa sembea kuzo mwe yao haraka patia kubindezi mwana kupatia kunene niya kuzo mwe yao utetili ya nizima Kitui na tutukolo kana kuzo mwe yao nunguasia mwe yao zubwa jone executive kana governor na MCA tinga wanewa ya gana jime MCA mwaka so na utuwe kalanzi tunena niya before bill yetwe tuwa kwa atamuanyo wa kukalanzi na governor hatuwa nena niya lakini nani nina kitu kwanzia mwako no atuwe kilanina kana ito banga AB inda governor ya kalanzi na MCA lima kwa kilisha mawoni ma mwenenzi uweza kuthitu wanena niya mwe wa kithangathi ni batu eleo kita ni batu eleo kakanavo tuangelele tu sovesie kwa atamuanyo wa mwosio nyangwe ya nenzi magitui
either in a woman is your, or me to get a patronagana, when you also are Kavanga, no better, was going to know Kunikella, Kavanga the Kikuata, Katagaki Tree County. I mean, you're laying in being governor no to Muetagana, that the Royal Challenge, my minister, Mark Monze, to a mere met mayor, Bunga to Sobi. Was a good there, mayor, and a policies. Zianziana executive, Makwete Mbunge na Mbunge yubitukithia. So ito challenge ma minister Monze, onabuwa kuwa health. Pwe mwe watu kwa azia uwa kwa cancer screening. Kwa mweza ni mwakuwa ni cancer muno. Kwa namete mwe wazutu kunikile. Mithini ministry ingi ya basic education ni ministry ya miunda, ministry ya trade, ministry zionze. Ito mbakuwa nizikuza ni mete mea na kwa ya ministry environment. Ina tuongoza ni waziri John Mwendano. Ni hivu kumete na bitimu no maundu wa makethanga. Na nizi pia ndu maolo ni maundu mama kano na maelo kune kilo muno. Na maundu maudhui wanzi. So ministry ya environment ina kibaluwa kibu muno. Ni hivu tuwezeka mitikitu kwa environment pia. Kana katuongoza ni MCA wako wa siguru. Kwa ntapu dalili kimanzi mwange. Nikende na uvuku mwa bakubina bakubi na ministry ya environment Kitui County. Nini zimu ya uzuwa kathangathi ito wata mwe ya umosu yo una utethe zi enzima Kitui. Na maybe speaker tu wabu ni wireless ya executive ni ya muatwitha na mwe ya waki thangathi na ya vio sanya mawoni ma mwene ndi public participation. Ya wakambu mbunge na imyune mwe ka public participation about the same. Then the final bill mwede ndhe no kwa asia, azuti mwema uoni ala tuwa anayangania. Na public participation, kana mwede ndhe kukulua ndata, ndama undumee kwata, neyo backbone, kana ebende ya mwongo ya devolution. Kini kikukile makuli yoloa maseswa, wala mwede ito mba hitu wa hivya, tiki tuikuoka, ona mbaka kaundi isi, ila inge kanona national government, maseswala mele ito maitwa iwe manenge ito isiitwa public participant. Kana kukwa elesi ya mwene ndi ailewe. Amina gumi ya maoni ya weno ni public participation. Tuoka kwe nitu uke kosa ni maoni menu yuluo ambu fulani. Niko manesi ya either no formality kana niko maoni ma mwene ndi ni maate ya wa. Nitu kwa kile kanyo kelelola mwingi webele nunene ndi ni mekwa siya ye. Iti tu ya asu. Mada kuya lamenda cooperatives, mala kuya lamenda disease yetu atana situ siyamu kempusu. Ndonya kwa siya Bonventure mwena kamondi mwana vivi. Ndonya kwa siya Kitui County Government. Netweka public participation ya ukweli. Lakini dhina mwingi, nozi onda pia andumaitu kaane madhuthi. Andumaitu meyumelasia katika mebango yusu ya public participation. Ukuza kuwezi ya mundwe, akomplaini kwa baza, na hakile binda ya wetiwe, ndahavi. Ikuwezi ya, then executive, yusobe kathangathi, task force ya kathangathi ya sobwa, ni enjiye kule kuyenenze. Kuyenenze la meyumilisie, angimali yako yumilia. Nukona. Yumari ambe, enenze mengi meyumilia. Maninga ni maoni mo. Nanzamezu ni atembe ye wote chionze. Iye. Lakini enenze mea yu mene kulinga na mawani mo. Tuwa thita assembly. Medea ya, kathi kendo ki serious. Yu ange mea yu mene. Uwezi kutha ala maumete maendia katika public participation. Lea ya yeye ya nzama ya kila angathi. Timo ala maukie mbea wa public participation ya assembly. Na angi na mawaka mena maundu angi. Nukona. So, public participation ya assembly. Ithi ya kuongelela winya. Public participation ila executive aki kwa kuthia ikuza tie nzi monze makwata amwanya muthenyomo nzi ta assembly tumea maandike ona valua maandike email na mtu mbeza mtu aleo kwata mwanya atumea kwa ofisi wito na alama kwata mwanya tumea mwaka katika zizia public participation na pitu unituwa nifalazia na kwa retiu ukwea mwondo ule kwenda kunena mwondo wake na wete kwa vya ninga na retiu ele nge mwizu kuthitu wakwata mawani maumonze mwukona so yuthi na mwingi uwezitu ni enenzi kulea kosa public participation serious kata makwazia yije kuna of formality peke ndukethu kethu wanyi ngumea kana serikali ya Kitui na sana sana assembly ina ndo wangu isiye ni tuko na public participation ya ukweli ikuwezo na zinuru nene azia clean dip Bonventure mwena kamondi clean dip tuate ya public participation ane nzima village ino
maize menda kyo. Namba imwe, nambili, nambiletu. Mm-hmm. Wewa lea kuthi, ile public policy yende, namba deo kwanzi ya kwanja, nenda, nenda, yukulo ni weyeku. Mm-hmm. So ninonya kwazia, katika mwondo wa makeza ngabi, nitu kunende public policy ni ya kwana. Mm-hmm. Kisaka tebu niye kie yoku, zila kutoku nza makeza ngabi, na mbunge, kwanza tunekie, kila ward, mm-hmm. matukweli. Mm-hmm. Kila wodi matukweli. Mhm. Kwa sababu idhani nzombe tu bumu matukweli. Mhm. Uko na idhani ardhi tu bumu matukweli. Idhani sikuru tu bumu matukweli kila wodi. Mhm. Mwenye ambe we wa policy wa kele we wa bill. Mhm. Hatuwezi kuizia members ma public pew. Hatuosa maundo azuma mazima weti. Ni hii tuende ku analyze. So to assemble kusoye mwe yonu tuambeta kune kila neza mo enzi maziata. Yuki chumungu kwe ikuwezi ya maoni lama niyo ni bindaya public participant ya governor. Nama na nini ngole bidawa public protection ya mbunge, itofauti yoba nini, kuki mtuwa niye nosio, tuwe kalanzi na governor, tuwe nani, tuwe onewo, tuzowe mwe ya odhi ya nata, mwe ya wa mwenenzi. Na malunga imu choka ingi kwa mwenenzi, kana malunga yu. Yu izi kwa mwenenzi itu kitoumie, kwa public participation, lakini bedhe na bata ya kuzioka kwa kwa mwenenzi, tukasi yoka. Ende kwa yu, kisheria, itoaminie kisheria. So nene between assembly na executive, muize, nechao mukumia, nechao mukumia, nechao mukumia, nechao mukumia. Then, issue ile ingi mwene ndi uteta ni sawa public participation ni kwekwa. Lakini mwetu ya netu ukite ni mwukite kuwasa ni maoni na mwukite kuwasa ni maoni mutambita utumba niya. Yani kwa kwa kileka ni thani document te suya kithangali. This is sometimes this ni ignorance ya mwene ndi kanani kwithi ya patenzi amba ilusi ya kuikidi ya neyabiki ya mwene ndi ulawi baya nduwane nduwe na ndenge malalamika nizao mwitu ya public participate lakini mwukite kutukule maoni uluwachao tujizi thangu yu mwenda tumye maoni ya siya taatu ya aso maana silusi ya mwepozo kiuni mwite kilinakio na mwazia kwa kweli enenzime na aki ya kulalamika nundu wa kiu nundu uwa weta bond venture labda tuwena nziya, ila nziyo siya kubikia mwena nziya madhangu ama itu ila ni mwanduma kwa nga kwa mfano ndurwe kieta mbunge katika website ya Kitui Kondo Assembly itwe kie A's and B nipo na policy labda kwe mwena nziya ata hako ata uthei wa kuthi kumiosa po kunda download amesome na mibi nime anatambe na nima nini nima nime na winyosu na mwanyosu wa kuthi kumiosa labda hii tukaa jaribu watu ende wezi kini no kujaribu uweza kuwe labda zindu ino no tukua tomu tu tuwe labda ndakini tuwe mwenenzi edhu kezi no tu mandonzi ya kukine ni aretio ni tulinga ni wasamari na tu umanza thuruma obisi mame MCA maitu uweza kuwe tu watuwa kopi osia ile katika obisi mame MCA maitu uweza kuwe mwenenzi ni wamba kwele wa nikia ukia kwetewe because no wawe tuwa kweli kuweza kuwe tuwa the public participation nezangu uyo ni abuka mara ya mbe. Kwa kweli ndwezi au na ningwe binda yanu yako. Na kwanza niki kwanza yandike tukizungu. Yandike tukizungu. Na kingine lugha ya meao. Ni lugha ya meao. So enenze mailu lengo makolia. What lugha ya ila official. Ni kizungu na kizungu. Na kizungu. Na zingine ndo ninga na hizi ya sia ndwa mataona. Ila braille. Ila braille. Amedhe amebo. No ngumo kule medhe watu elewe kana yu kutranslate na kigamba hizo tulilo kwa mbunge lakini tukaa jaribu yako elesia wetu amelesia ondo madangazo mafasi baby nda try no nena nyapa ndo tutu ikola ni yai pata wa devolution kana serikali si account ya ando manene madina mako na mama vini kenundo mume umaelewa niwe ndio akola nazia iwa angela kadi ku county light cosmopolitan ilo dio gele akangela kadi ndani mbunge ambunge alame mbunge nizuna akamba wewe ndio akola ni bado twende na unganga na kizu na kizu na mbunge na akamba tuzomo nena kigamba na tukazo vizi ando mbili ndani zizi za ina kigamba ngeli ndime kuelewa Ukamba mtu chukwe yeo chabu wa chichi bika nye kito wa kimengo na mbunu chuni kikaba Misha idiot Kwezi yu mwezi yu mwezi yu mwagone ya ni kuona yu no government yu mwazine tazime ya kala zime ya kaweta yu hivitu wate ya mea wa ya goyo lo accountis lakini nukoto kana tika undisi yonze siya nduma kabile mwa mwante yes yu kwezi ya nukoto kana Kenya ni ya Kenya mwante
Mwonjaluo enaraja ya kwa Kitui. Mwokalanji ni mwozomali. Na wanza Kitui kwe andu mengi mwono mati ya gamba. Mengi mwono. Kwe njaluo mbingi, kwe mengi, kwe azomali mengi. So tuka azituwazi kamwene. Kako nene ya mwondoma kikama makimuzi. Azono honi ya katika madhangu mwe ya wana kweki waweza kweza ya. Katika kuandika na avuku mazirikali. Nuhu kuandika anduma kabili ya pomonze. Wanithi Kitui kuandika mfano. Ito wale kumake sure kana ito wa meet ethnic balance. Kakyo lehithi ya 30%. Na mara mengi meet ya hizu. So yu izu ya kwa tule nege kama kithi. Tule ne kakao ndizia ukekoyo.